shule nilisoma. Avoid strangers. Leo mimi na wao. Mimi watchman crit. Mimi na wao. Mtu hata ingia hapa. Kama anaishi hapa, anafaa kuwa ndani. Kama go nje, yeye ni strange. Hata wewe kudu. Kudu. Ama ukitoka nje, kudu kwa stranger. Kudu. Leo mimi na wao. Mimi na wao. Mnataka nini hapa? No strangers to enter here. So if you are outside, you are a stranger. Mnaongea unanituzi ndio? Unanituzi mimi? Haya mimi ndio watchman hapa nitaona kama kwa hiyo. Haya. Unataka kwenda hapa ndani kufanya nini? Tunataka maji. Maji? Nani anataka? Maji unajali. Mwenye anaishi hapa ndani anabaa huko ndani. Kama mko nje mimi ni strange. Tembezeni. Hapa mtu ingia. By one. Lakini wenye wanaishi hapa uko ndani. Wewe unatoka kazi. Uko nje, unatoka kazi. Kazi sasa. Ah, na uko nje sio? Kwa shule walitufunza avoid strangers. Avoid strangers. Na kama uko nje wewe ni stranger. Wewe acha tu mimi nije, bali mimi naishi hapa. Hautaingia hapa. Unaingia hapa aje? Wenye wanaishi hapa ndani wako ndani. Mimi naishi hapa bana. Wewe wamekuandika hapa kazi. Unataka kunifunza kazi sio? Haya, unataka kunifunza. Acha nipigie boss. Wewe pigia boss. Kwani boss ndio ni? Bosi, wenye wanaishi hapa wako ndani. Wewe kama uko nje, you are a stranger. Bosi pia patikani. Hawa tu watu wamesoma ni wajenga tu hivi. Kile kitu ni elimu tu, kila mtu anataka kazi. Ati elimu walisoma. Mimi ndio sikwenda shule. I went to school. Na hii kazi nataka kuifanya according to what I done. Ni mtupu sana na unaenda wapi kuja hapa kuja kwa nyumba? Unaenda kwa nyumba? Unatoka hapa? Unatoka huko nje. Unatoka nje si ndio? Haya, nje toka nje. Unatoka kwa nyumba. Sikiza, kwa hii ni penye niliko niliambiwa avoid strangers. Kwani unionangi kwa hii lana? Najua unatokanga hapa. Lakini mlango wangu ndio hii. Si najua ni hiyo lakini unatoka wapi? Natoka kwa soko. Sawa. Rudi kwa soko ukuje na barua adulipo umeenda soko. Barua gani? Admission iko wapi? Administration iko wapi hapa? Mimi unataka kunifunza kazi sio? Unataka kunifunza kazi. Toka nje ukuje. Kazi na mimi sikuandika hapa kazi. Ulitoka na leave out. Uliniomba leave out ukae? Leave out nani anapeana hapa leave out? Mimi. Haya, enda basi ma. Okay, unataka kunifunza toka nje bwana. Kazi itaisha. Hata hiyo lakini nafanya what I was told to do. Yes. Oh, wow, watu wapi? Wanisumbua hivi? Thank you.